Isenga kwa shumwa imana Tuhuji bere ya tuhuji wa tuhuji imbaza Tuhuji kutunda na tuwe Aleluya Usenga kwa
Bye.
Bwana, mbariki kila mmoja ambaye ameacha vyote kwa ajili yako. Kwa maana ulisema atakayeacha ndugu, jamaa na marafiki, nyumba kwa ajili yako atapewa mara mia na zaidi katika ufalme wako. Hivi mbariki kila mmoja anayepatikana mahali hapa kwa hitaji na haja ya moyo wake. Mbariki familia yake walio mbali na walio karibu. Ujibu kwa mahitaji yao wanaokuwa nayo. Walio wagonjwa kwa wapone. Watembelee wafungwa kwenye magereza. Wale ambao wanakatiwa hukumu ya kufa, lakini wewe ndio una neno la mwisho. Wafariji na wewe Mungu pale wao. Watembelee wagonjwa kwenye mahospitali, wale ambao wameambiwa hawatapona hata wafanye nini, lakini wewe ndio unajua maisha yao na wewe ndio una neno la mwisho. Wakutane wanaosafiri barabarani, majini, hewani, huko na kule katika pembeni za ulimwengu. Wakutane wenye huzuni na wenye kukutana na shida mbalimbali, kama vile shukrani ambazo zinatoka kutolewa mbele yako mahali hapa. Wewe ni Mungu juu ya watu wako, ili siku nyingine tena wengine wapate kuleta shukrani kwa maajabu ambayo unawatendea. Wenye shida mbalimbali wote uwe mtetezi wao huko na kule katika pembeni za ulimwengu, kwa maana ukasema mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Basi utende yote. Hatukulazimishi, lakini tuna imani ya kwamba ukisema yoyote unaloliomba mkiwa na imani, kabla hamjatamka nimejua haja ya mioyo yenu, hata nipate kuwatendea. Hivi mjibu kila mmoja wetu ambaye anapatikana mahali hapa kadiri ya haja ya moyo wake. Hivi kutawanyika kwetu tunasema pendo la Mungu Baba na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu utawanyike na kila mmoja wetu.